Naam, shemeji. Naam, salamu alaykum shemeji. Waalaikum salaam. Vipi? Alhamdulillah. Wapoa kabisa. Naam, labda dada hajakuja nyumbani labda. Bado sijamwona kusema kweli. Hivi ninachokiona naota ama nini? Yani ninachokiona ni kama vile siamini, wanivua nguo kabisa kisa sina pesa ha? Kisa sina kazi. Nini ambacho wakosa ama kitu gani ulikuwa ukikosa hapo nyuma? Ukitaka nyama kuletea nyama. Nini ambacho ulikuwa ukikosa mke wangu? Ha? Nini wacha kusoma na wanizalilisha barabarani. Watu wanaheshimika, watu wangapa na pitapa na kuona. Ha? Kisa nikuja chukua mpaka na pesa mke wangu. Nilipokuwa kazini ulikuwa hapa vizuri. Nimeng'ang'ana mpaka nimeweka kibanda japo cha kustiri sisi wenyewe. Nini ambacho ukosa mke wangu? Kitu gani ambacho ukosa? Sawa sawa, ina tatizo, ila mimi labda sina maana kwa saizi kwa sababu sina kazi. Ina tatizo, kishamalizi tutafuta. Brother, nashukuru pia. Ukimaliza mke wangu, tupige nyumbani. Ali, tafuta wakati wote, eh? Sawa. No. Mke wangu. Hivi mtu akikosa pesa, kwani ndo mapenzi yaani pesa? Kwani ndoa za siku hizi hazistahimili? Hivi mimi kukosa kazi siku mbili tu nifanya mpaka mimi saizi mke wangu kwenda kunizalilisha kusoma na mtu barabarani?
wangu hapana. Usilie kwa sababu kilio akizui chochote, akizui chochote. Sameme wangu. Sio kwa hali ile ulionifanyia mimi saizi ni kitu. Sameme wangu, sameme wangu. Mume wangu tafadhali. Mume wangu mwangalie watoto, mume wangu. Wangu naomba msamaha. Kulia basi. Tuelekee nyumbani. Twende nyumbani. Lakini siku nyingine. Siku nyingine. Mungu usinifanye kama ulivyofanya, kwa sababu ndio nikufikie. Nilikuwa nishapitia kwa dada yako. Nishapitia sehemu hii kitu ndio nikupate pale nilipokupata. Umenikwaza kwa muda mchache sana. Sasa mimi leo.